Ujamaa anaitwa Monix, ni photographer na pembeni yake ni bidada anaitwa Tamara. Tamara ni binti fulani mzuri, mwenye shepu, anafaa sana kwa kazi za modeling. Na hii ndo maana yupo na Monix photographer. Lakini sasa siku ya leo haikuwa siku nzuri kwa sababu Fredrick ambaye ni boyfriend wa Tamara alikuwa amekuja nje kwa ghadhabu sana, akiita kwa sauti sana, "Tamara, Tamara, Tamara uko wapi? Tamara, uko wapi Tamara?" Ndio Monix naye akasema, "Acha nishuke chini kuangalia mazingira." Akakutana na Fredrick. Akamwambia, "Huyu jamaa ni aje? Ni vipi? Yaani hapa ofisini kwangu afu unaletea fujo au sio bwana?" Sasa Fredrick ni mtu fulani ambaye wakishua kwao wana pesa chafu. Sasa akamwambia, "Wewe photographer, mpiga picha, eh? Unanipigia kelele. Bado haitoshi, unakaa na demu wangu ndani, yani unakaa naye ndani. Unajifanya mnapiga picha kumbe mnafanya mambo yenu huko ndani." I say, "Tamara uko wapi Tamara?" Monix akamwambia, "Wacha li, hem tulize hizo nyege zako hapo. Hivi unajua thamani ya mwanamke? Unajua thamani ya Tamara? Kama ungekuwa unajua thamani ya Tamara, ungekuwa unampiga, ungekuwa unamfanyia yale tu ulikuwa unamfanyia, eh? Hem acha mambo ya ajabu. Kwanza toka nyumbani kwangu, hapa ni ofisini na pia ni nyumbani kwangu na ninaweza kufanya chochote ninachokitaka." Fredrick akamwambia, I say Charlie, umegusa sehemu nyeti, umegusa mahali ambako hapa kuswagi. I say, umegusa sehemu mbaya," ila akaondoka zake bana. Sasa Tamara ana babake anaitwa Ethium ambaye ameenda sana umri, lakini pia alikuwa anasumbuliwa na magonjwa ya uzee, anaumwa sana. Na siku hii ambayo wamegombana na Fredrick ni siku ambayo kule mshua alikuwa anaumwa sana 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 sana, na bibi mkubwa akawa anahangaika pale kumpeleka hospitali. Tamara akapigiwa simu kuambiwa kwamba mshua anaumwa, fanya ufike hospitali haraka iwezekanavyo. Sasa kumbe Tamara na familia yake wako naishi nyumbani kwa Fredrick, ambako Fredrick alikuwa anagharamikia kila kitu kuanzia Tamara mwenyewe mpaka bibi mkubwa na matibabu ya mshua. Lakini siku ya leo ilikuwa ni siku ngumu sana kwa sababu Tamara alikuwa amezingua, alafu mshua anaumwa, inabidi apate matibabu haraka iwezekanavyo, na bwana Fredrick amekasirika sana. Sasa bibi mkubwa anamchana mtoto wake, "Yaani sijai kuona mwanamke kama wewe. Mwanamke huna akili. Wewe unawezaje kumwacha Fredrick ambaye alikuwa anatutunza, amekusomesha? Just imagine, babako anaumwa hapa, nimempigia Fredrick, anasema kwamba wewe umemchiti, amekuta na mwanaume mwingine, kwa hiyo hausiki tena na hii familia. Hivi kweli mambo gani unafanya haya ya aibu? Just imagine, eh? Babako inakuaje? Mama, acha, mama, acha mama. Nimesema acha. Kama ni pesa nitatafuta, nitahakikisha babangu anapona na anarudi katika hali ya kawaida. Ila sio kwa kurudiana na Fredrick yule mwanaume. Hapana, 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 hapana. Niache niende nikatafute hizo fedha, ninarudi haraka iwezekanavyo. Unajua mimi nampenda sana babangu. Nampenda sana, so niache niende." Sasa Tamara akatoka zake, akaenda zake nyumbani kwa Fredrick akiamini kwamba atachukua vitu vyake, ataenda kuviuza kisha atapata fedha za kumtibu baba yake. Sasa asichokijua ni kwamba Fredrick alikuwa shamua kumtimua nyumbani kwake, na akamwambia mlinzi, "Tamara akija usimruhusu kuingia." So Tamara anafika nyumbani, anashangaa mlinzi anamkataza kuingia ndani. Ile wanagombana tu, Fredrick anaingia, anamwambia, "Umefuata nini nyumbani kwangu?" Tamara anasema, "Nimekuja kuchukua vitu vyangu niondoke, nimekuja kukusanya vilago vyangu." Fredrick anamwambia, "Vilago gani? Vilago vipi? Kila kitu nikunulia wewe. Pesa zote ni za kwangu. Yaani nakumiliki wewe in short. Wewe ni wa kwangu, nguo zovaa ni za kwangu, kila kitu ni cha kwangu, na ngoja nikuonyeshe kama hivi vitu ni vya kwangu." Akaingia ndani, akachukua begi lake la nguo akalitoa pale nje, akawasha moto. I say, kile kitendo hata mimi mwenyewe mtazamaji kiliniuzunisha, lakini mimi ni msimuliaji tu, siwezi kwenda kuamulia. Hasa katika stage hii Tamara alikuwa hana namna. Kiuzuni sana, kinyonge sana. Hadi mimi namuonea huruma, I say, chozo natamani kunitoka yani. Akiwa anarudi njiani akawa amempigia Monix, akamwambia, "Mimi nakuja kwako Monix, nakuomba unipokee. Fredrick amenifanyia unyama ambao sikuwahi kutegemea kwenye maisha yangu. Fredrick amechoma nguo zangu, eh?" Yaani anaongea kwa huzuni kidogo, agongo na gari. Yaani Mungu wangu. Sasa kwa bahati nzuri Monix tayari alikuwa ashaanza kuwa na hisia za kimapenzi na Tamara. Hivyo basi akamtaka Tamara apunguze jazba, haje nyumbani taratibu asije akapata shida huko njiani na stress, maana alimsikia pale alipotaka kugongwa na gari. Tamara alipofika nyumbani, Monix akampokea, akamwambia, "Keti utulie, relax." Akamwambia, "He, nisimulie nini kimekuta mpenzi wangu?" Tamara akaanza kumwambia kwamba mwanaume huyu ni mwanaume ambaye nimeishi naye kwa muda mrefu, lakini nimechoka na maisha ya kitumwa. Nimekuwa nikitumikishwa Monix. Yaani kama thamani yangu haitambuliki kabisa, yani mimi nalazimishwa mkono. Kwa sababu tu ana fedha, kwa sababu aliwahi kutusaidia, amenisomesha, haiwezi akanifanyia haya yote. Mimi hadi kuna rafiki yangu aliwahi kuniambia ninaishi kama mtumwa, yani kama mtumwa kabisa. Kwa kweli mimi kikweli nimeshindwa kuvumilia.
nimeshindwa kuvumilia. Nimeshindwa kuvumilia Monix. Nimeshindwa kuvumilia mambo. Monix. Monix akamwambia mtoto wa kike, tulia, tulia mama, upo kwa mwanaume wako. Eh? Najua umechelewa kunijua. Najua tumechelewa kufahamiana. Lakini mimi nitakupa penzi zito ambalo utakufanya umsahau Frederick. Lakini pia nakumbuka siku ya kwanza mlipokuja hapa ofisini kwangu. Frederick alikuwa ametangulia lakini alionyesha ni mtu mwenye jazba sana. Hii ilinipa mimi wasiwasi. Ikanifanya nijifanye nina ratiba nyingi ili mradi niwapige picha haraka haraka muende. Lakini baadaye nilipokuja kukutizama jicho lako, nilikwambia kamera yangu inaona smile, a beautiful smile. Wewe ni mwanamke mzuri. Ni mwanamke mzuri ambaye umefichwa na huzuni. Huzuni imeficha uzuri wako. Haukuniamini, lakini nilipokupiga picha, ulijionea mwenyewe jinsi gani ulivyo mzuri. Umenona mtoto jicho, eh? You are so so beautiful. You are so beautiful really. I love you. I love you so much. Na najutia kama ningejua mapema, ningekuhifadhi ndani, ungekuwa mke wangu sasa hivi. Sasa bwana, back in days, Tamara kipindi ana date na Frederick, siku moja waliwahi kwenda kwa Monix kupiga picha. So that day walivyoenda ndio siku ambayo walianza kufahamiana na Monix, ambako Tamar alisahau wigi lake kwenye photoshoot ya Monix. Saa akati amerudi ndipo akawa amefahamiana bwana. Sasa Monix bwana, si unajua na jicho la kifotografa. Sasa hiyo siku ambayo Tamar alikuwa amefuta wigi, akamwangalia na akamwambia, wewe binti mzuri sana, afu una deserve sana kuwa model, unajua eh. Sasa Tamara anamjua bwana wake Frederick alivyo nini, zile pigo fulani hivi za kibabe. Akasema hapana, siwezi nikawa model. Monix akamwambia, wewe acha kupoteza fursa. Kwanza sikiliza sana nikwambie. Kwanza ngoja nikupige picha. Akampiga pale picha kali kweli yani. Tamara akasema, "Eh, Mungu wangu, nyie ndio maana mafotografa. Wakikupiga picha usiwape chance. Wakikupiga tu picha unachanganyikiwa." Sasa Tamara anaona zile picha akisema, "Da kweli." Sasa akamwambia, "Mimi nakuomba, please, nakuomba uje tufanye photoshoot session ya mashindano ya umodo. Mimi naamini tunashinda Tamara. Tunashinda. Alafu mimi sio kama labda nakutaka wewe, mimi nataka ushinde." Tamara kama amekubali, wakafanya ile photoshoot. Monix akawa amesubmit ile kazi. Akawa anasubiri majibu. Sasa hii siku ambayo Tamara amefukuzwa na Frederick, amemchomea vitu vyake kule, bado pia mshua anaumwa, zinahitajika fedha nyingi sana kwa ajili ya kumtibu. Kwao alikuwa amechanganyikiwa sana sana sana. Sasa Monix akamwambia kwamba, "I have good news for you baby, eh? I have good news and this will going to change our life. Your father will be cured and everything will be okay." Yaani wale wa mambo wenzangu ni kwamba ana taarifa nzuri kwa ajili ya mpenzi wake, na hizo taarifa zitaenda kubadilisha maisha yao. Na taarifa hizo ni taarifa gani? Ni kwamba ameshinda lile shindano la umodo, na sio tu ameshinda, ameshinda dola 12,000 ambazo kitanzania ni kama milioni 32. Hivi unasijua milioni 32? Kwa hiyo alifurahi sana na akamwambia mpenzi wake Monix kwamba, "Sio kwamba nimeshinda, tumeshinda babe. Yaani tumetoboa." Mpiga ngoma ya Mausama na Kontawa ile, Tumetoboa. Ameni kwamba tumetoboa. Wewe. Mimi msimuliaji ila na enjoy kweli kweli. Anijapo hapo kati nilihuzunika kwamba demu wetu alikuwa anateswa. Ah! Okay. Sasa Tamara ameenda hospitali kwa ajili ya kumlipia mshua wake pale alipokuwa amelazwa. Alipofika akakutana na bibi mkubwa wake. Bibi mkubwa wake akaanza kumwambia, "Sasa wewe umegombana na Frederick. Hivi unajua maisha gani tulikuwa tunaishi? Tulikuwa tunaenjoy, eh? Sasa baada ya hapa tutaishije tena ile maisha matamu? Mm? Tutaishije? Yaani kitu kidogo unaachana na mwanaume mwenye hela, unamfuata wewe sijui Monix, ana mbele na nyuma mpiga picha sijui, yaani kama wale Nyerere Square pale, yaani ah." Yaani akaanaongea kweli. Shut up. Sasa Tamara akawa amemind, akamwambia, "Kaa kimya mama. Nini unaongea? Hivi wewe ni mama gani ambaye upo tayari kumuona binti yako akibakwa, akitukanwa, akisemwa, akipelekeshwa kwa sababu ya maisha mazuri? Hmm? Ni mwanamke gani? Yaani singekuwa babaangu tu ambaye amekuja hapa kuumwa, ni usingeniona. Yaani singekuwa babaangu ambaye nampenda, nimekuja kumtoa na kumlipia, usingeniona kwenye maisha yako tena. Yaani nimechukizwa sana. Mbona mama yangu unatamaa, wewe mama unatamaa." Yaani nimeumia. Nimeumia sana.
hata mimi msimuliaji nimeumia kwa kweli. Sijui nyinyi watazamaji wangu kama mmeumia. Sema Monix amerudisha furaha yangu kwa sababu Monix ni mtu mwenye connection sana mjini. So akawa amempigia askari akamuelezea situation nzima kwamba jamaa alikuwa anamwabuse mtoto wa kike, lakini pia imepelekea baba yake kuwa na pressure, so inabidi akamatwe. Sasa si unajua mapoto wanavyopendaga masifa bwana. Wakafika pale kwa Fredrick, fungua mlango we fala uko ndani kwanza. Wakamsukuma mlinzi huko akamwambia muite boss wako na vitu mkamate. Jamaa amefika pale, nyinyi mnataka mnikamate, mna kibali gani? Wewe tulia, kwa uliyoyafanya utaenda kuozea jela. Oh, unamjua babangu mimi. Anatishia mshua, anapigwa za kishamba sana Fredrick. Mimi mwenyewe imenikera, akaozea jela huko. Ngoma ndo inaisha hivyo chalangu, ngoma ndo inaisha. Sasa usisahau kusubscribe Monix Speak Entertainment. Lakini pia usisahau Cypher Media, sehemu ambayo kuna huyo big anaitwa MC sana. Huyo jamani noma. Kwa sababu MC ni MC, ukimpa shughuli yako anainyosha. Lakini nje ya MC anapiga story, mimi navamia tu, ila anapiga story balaa. Sasa nikupe story fupi nyuma ya hii recap. Nimechagua hii movie as a photographer kwa sababu ninapenda sana photography. Yaani ninapenda kuchanganyikiwa yani. Na kuna chali yangu alikuwa anaitwa Chapa. Bwana, mimi naitwa Chapa. Jamaa na yeye anapiga recap ni noma. Sasa nikaga namueditia content zake na kumuuploadia YouTube. Nadhani kama mkiangalia hapo Chapa Media mtaona Monix Speak. Ya nilikuwa nanyoosha vitu huko. Sasa nilikuwa nataka ifanye hii movie, sababu naipenda sana, lakini kwa sababu iko busy hakuwa na time. Lakini mimi nikasema lazima nitakutafutia mtu afanye. Lakini sasa nina story nyingi behind of this movie, lakini najua wale mashabiki wa photography hapa mtaenjoy. Nenda kaitafuti, inaitwa The Photographer. Wamefanya wa jamaa anaitwa Maurisam na washikaji wengine, channel yao hiyo wa Nigeria, ni wanapiga movie kinoma. Lakini pia nataka unipe kwenye comment kwamba kama umependa hii sauti yangu na unataka nani anafanya recap, mimi nitafanya, lakini lazima niwasikilize nyinyi. Kama mmependa naendelea kufanya, msipopenda napita kushoto. I have a lot of thing to do. Mimi ni photographer, so kama upo interested just kindly visit my Instagram Monix Speak. Na kama unatamani tufanye kazi, namba zangu zipo pale, kila kitu kipo pale. Shout out kwa wanangu wa Monix Speak Entertainment. Bye bye.